بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميمي شيخ أبو بكر زبيري مفتي وتنزانيا نشكو فرصة هي كو تنغازيا وإسلام وتنزانيا وتي كو جملة كوامبا موزي حوجاونيكانا. Tumepata taarifa kutoka sehemu mbalimbali za kutokupatikana mwezi, na tumeungana na wenzetu wa Zanzibar, ofisi ya mufti haukuonekana mwezi pia kule kwao. Kwa hiyo nachukua fursa hii kutangaza kwamba tunakamilisha mwezi wa Ramadhani siku 30. Kwa hiyo kesho tarehe 2 tunaendelea kufunga, na matarajio ya sikukuu insha Allah Taala ya Al-Eid itakuwa tarehe 3 siku ya Jumanne. Kwa maana hiyo sasa Waislamu wajiandae kukamilisha mwezi wa Ramadhani siku 30, na wajiandae na sikukuu ya Al-Eid kwa siku ya Jumanne, ambapo itakuwa ni sawa na Mei 3. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote kuweza kukamilisha mwezi wa Ramadhani siku 30 na kuweza kuikaribisha sikukuu ya Al-Eid. Itaswaliwa katika msikiti mkuu wa baraza hapa, msikiti wa Muhammad 6 hapa Kinondoni makao makuu, kunako saa 1 asubuhi siku ya Jumanne, na baraza la Eid litakuwa katika Mwalimu Nyerere, katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, wakati wa jioni kuanzia saa 8 mpaka nyuma kidogo ya magharibi. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote na Watanzania wenye kutaka kuhudhuria katika baraza waweze kuhudhuria, na ni matarajio yetu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, atakuwa ndio mgeni rasmi katika baraza la Eid. Karibuni nyote tuweze kusherehekea Al-Eid na Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.